niliwaambia government inafanyanga hivi kazi. Ikifika usiku watamwachilia. Wasipomwachilia leo, basi mtanilaumu. Wasipomwachilia Eric leo usiku. Siliwaambia mchana watamwachilia usiku. Wasipomwachilia usiku, mnilaumu. Sawa? Sawa? Nimwambia hivyo. I know the government very well, more even than you people in how you know. Are you okay? Nimepiga maruti. Una hang, niweke pegs. Niki hang niweke pegs. Hai, wapi. Nakwambia, there are people who think that I am stupid. Because amefichwa Eric Omondi. Mpaka saa hii. Eric amefichwa. Mgoshwa. How are you doing? MVP mwenyewe. Yes. How are you? I'm doing good. Peter Q is doing fine. Always. Mko hapa, I'm preparing to go out. Wewe toka hapa. So I put on my jumper. What? David talk. Hi. Hi, my friends. Mnakumbuka Mrs. Mwiti akichekelea Nasra official. Hi, Cherubran. Hey, my long time friend. Uyu tumekaa na SI of almost how many years? Chero, how many years? I should find a lot. Uko hapa. Remove black filter. I have removed Pirani Salimen skipper. Haya nyamaita. Acha tukinywe dawa wote wapo. Ndio msiseme. Kitakia kwa alienda out kama hajakunywa dawa. Sawa. Hii ni ukimwi. Hii ni ya kuhara. Hii ni dawa ya kuhara. Hii ni ya vichaa. Nimewaelezea zote. Hii ni ya ukimwi. Alafu hii ni ya kuharisha. This one. Hii ni ya kuhara. Alapakacha kunipigia mazi. Ni tembe.
ili nono, tembe nono. So we drink. So we drink. Yes, sir. Daktari aniambia nipige tu tot. Nipige tot. Daktari aniambia nipige tot hivyo tu. Kuja tukunywa kamanza. Evanso uko wapi? Evanso ni promise kitu mzuri na inakuja. Hmm? Mamsi. Hai. Ah, Zack. Kuja Zack nikuambie kitu. Hey. Zack. Zack kuja WhatsApp nikuambie kitu sahi. Zack. Sukuja WhatsApp. Rapudo, aye. Come to leo. Niko na ipari. Hajui hata kurecharge huyo Dr. Eleke Ezekiel Mutua. Hata hajui. Hako ni kasichana tu kanajiandika tu majina. Baba Jackie. Hiyo ni ukweli. Baadaye napenda huyu jamaa anaitwa. Hello Peter Kioi, how are you sir? Baba Jackie is my I always watch his videos na Sudo. Habari yako? Hello. Mzuri sana Peter, mambo? Hauko kwa simu. Hello, nataka kuongea na Mariko. Dr. Ezekiel. Yes, let me tell you. This is a chick online. Mrs. Mwitia ni crying her soul out. Let her cry, Vlad. Eh? Mambo, bro. Poa. Mimi na kushukuru tu venye unaendelea. You are so courageous venye unasaidia, venye wanahitaji usaidizi. Mimi na kuombea tu ishi maisha marefu, bro. Asante, Mungu akubariki. Dr. Ezekiel Mutua. Amina. Aka ni kade maka. Aka. Habari yako Peter Kioi. Huyu ni nani? Huyu ni affection. Umbwa koko wewe. Huyu ni affection. I don't understand what you're saying. Kumanyoko. Shuka chini mbweha wewe. Huyu ni affection. Huyu ni affection. Mrs. Mwiti, wakati ule ulikuwa unalitukana huko Lebanon ili utawaifika Kenya, na wacha sasa niwaambie kitu. Kuna kitu nataka kuambia, niwafungue macho watu wa TikTok, tuwafungue macho ama uendelee kuwa vipofu. Ongea huyo Dr. Ezekiel Mutua. Ezekiel Mutua hawezi kuwa level 35 na hawezi kuja kwako hapa siku gift. Kama kuna level. I know. Sikiza nikuambia Baba Jackie, I respect you so much. Yes. So much. Unajua wewe ni nilo yangu. Yeah, I respect you. Peter. So wewe ni nilo yangu. Atuda sulikata. Ninajua. Ah? Ukweli. Hiyo ni ukweli kabisa. Mm. Na ni kama nimekuwa Team Papo, naona Team Papo hapa mmechangamuka kabisa. Nilisikia interview yako juzi na yule mama alikuwa kwa gari. Na nisimuite mama ni kidosho. Tendia. This lady was in a car, alikuwa anakuuliza maswali akakuwa tu kind of personal to some point, lakini nisikiza hiyo nyenye. Itwaje? Nilisikia interview ulimjibu vizuri sana. Thank you. Ulikuwa kwa live. Hata mimi nimewasia. Nilikuwa tu hapa, siku comment. Nilikuwa tu hapa akikuoji.
Yeah, alikuwa na mpaka ameshindwa kupost hiyo interview yangu juu hakupata Kenya alikuwa anataka. Mbuya ande mama yake niaje? Baba yake. Ndio sasa. Sasa yezi kunywa JD. Sasa JD, again in law ni kitu ya kuambia watu usijui kwa na wewe unajua unakuanga na watu wengi. You have around 1000. Wewe yani nakuita inlaw, na kuita inlaw na unaniuliza swali ya JD kwa umati. Nikikataa waende waende kuniandama waniambia ati huyu ni inlaw gani mwenye aweze kutumia JD. Aya, pole nisamee. Wacha hata siwezi kuchambana kwa hapo juu. Wacha nataka kuongelelea mwanamke anaitwa Mrs. Mwiti. Ah, Mrs. Mwiti. Ni yule amesema amechora tatu ya nini hiyo ya mti kwa horoscope. Nataka kuambia kitu guys. I want to tell people something. Nataka kuambia kitu. And why today nilikuwa nimesema nakunywa JD wakiona. Why did I say that? Wacha hata niwaeke weke ingredient. Follow these guys online. Follow all of them. Wale wako hapa follow them. Hawa wako hapa. Peter sasa. Wa. Hey JD kwa wapi to share? Kwani na shianga bwana? Ah bwana si ni wewe tu. Everybody follow Baba Jackie. Hizi visirani zingine. Ati bwana ni wewe unamshukisha kwa vile inlo yako wako hapa lakini wewe inlo uko na maneno. Ati nataka kuambia kitu lakini hao wanaharibu. Nataka kuambia kitu lakini hao wanaharibu. Kumutulia basi hata wacheni niongee kidogo alafu waongee. Sawa sawa, mimi wacha nisikie venye Frida anaongea. Sauti ya Frida itakuwaje? Na Peti anajiita Petit ama Peti? Peti. Aya na mtap screen na mko wengi na ndio maana tunahang. Mnanisikia vizuri? Haya, nataka mniambie wote mkawa mnasikia vizuri. Haya. Nataka mniambie kama mnanisikia vizuri. Ndio msikie. Hii TikTok kumekuwa na njia mingi ya kutafuta pesa. Kuna wakora wezi, kuna wakora wa kuomba kwa machozi. Kuna wakora wa kulagai, kuna wakora wa kuombaomba, na kuombaomba si vibaya. Na kuna wakora wa kukutukana ili usikie vibaya, umenyamazisha na pesa. Nataka kukuambia tu ukweli. Hakuna mzazi, na nataka muunderline hiyo. Hakuna mzazi atakuibia pesa. Akuje online kuelezea vile aliiba. Ati leo nimeona mama ya Kawira anakuja kuelezea vile alitumia pesa ya Kawira. Sawa? Huyo ni mtu mwenye ako 18 years and above. 1800 Lebanon ikaibiwa na mama. Mama msichana anakuja analia, alafu mama anapata courage ya kukuja TikTok na kufungua kamera na kuelezea vile pesa imeibiwa ama ameiba akatumia na ni za msichana wake. Mtu asiniambie mambo ya Eric, niliwaambia government inafanyanga hivi kazi. Ikifika usiku watamwachilia. Wasipomwachilia leo basi mtanilaumu. Wasipomwachilia Eric leo usiku. Siliwaambia mchana watamwachilia usiku. Wasipomwachilia usiku mnilaumu. Sawa? Sawa. Nimwambia hivyo. I know the government very well, more even than you people in how you know. You don't know the government than I will know. I know the government. They will release Eric Omondi today. I know that one is true.
Nimwambie hivyo. Kuanzia saa 12 mpaka saa 5 usiku, Eric atakuwa kwa jela, atakuwa ataachiliwa. He's free. I don't know. I have not confirmed that. I don't know. I'm not confirming that he's free. I've said that Eric shikwa mpaka asubuhi. Hiyo ikifika saa 6 usiku Eric kwa hapo. I know why. I know why he will not be there. So sikiza. Aku ametolewa. Ametolewa. Katari naweza fika leo. Kawero ilikuwa na kugift nini watu. Lina mepost. Liko out. Bas! Now you can confirm from MVP. I told you mchana. Haezi shikwa. Akaye alale huko. Na ndiyo maana hakuwa booked. Because commotion. Iwo tu. Commotion tu. Government mfiche. Iwo. Zoom extend. Extend na nini? Siyezi zoom extend nini? Akona nini? Sagu mzoom. Nimesema Kawera muna mchangia deal yenye amepanga na mama yake. Deal ambayo imepangwa yeye na mama yake. If alikuwa akona genuinity, Kawera alikuwa na gift watu, alikuwa ananitumia mimi mpaka 1500 alinitumia, alikuwa anaenda mahali na kujishow off na pesa, alikuwa anatoa wapi kama alikuwa anatumia mama yake? Alikuwa anatoa wapi? That's why nilifungua live sasa zile hapa nikamuonyesha, kama unataka pesa kuje uambie, si kuwa mjinga. Si kuwa mjinga. Sawa. Si kuwa mjinga. Sawa, si kwa mjinga. Na watu wengi wale wanataka kuja kwa limelight, wanataka kuja through vita online. Hapa kuna hii network yangu ina lag sana, I don't know why. Chani achilie hiyo. So you guys be aware of your money and how you spend it. Sijawambia msimpatie. Endeni mumpe, because willingness ya kuchanga ni wewe. Lakini mwamba ya kutambia mamake alikula pesa is a lie. Kuja tu useme unataka mchango, inaisha. Lakini wewe toka hapa, acha kuchino kutagitago watu hapa mbwa koko. Toka hapa enda kabisa. Toka. Nataka hapa watu ni wakunu watajataja hapa kwa message. Toka hapa. Na peshi musao. Pesh Musao anafaa ajue. Pesh Musao anafaa ajue. Wacheni kushinda kunisumbua kile na kunipigia simu. Snow White, kwanza hayo JD yangu kwa api? Anahanga. I'm tap screen. Yana tapiki ni simu kutu wengi hapa kama simu, toke muende kwa live zingine. Toke ni hapa muende. Toke ni hapa muende kabisa. Kama mwezi tap screen. Munafurahisha nani hapa? Kama mwezi tap screen. Na mimi nawatuma kwa mwiti. You know mwiti is my friend. Na siwezi mtakia mabaya. Ndeni mwambie mwiti. Change all your details. And log in into Twitter and log out again. I will give you a story. Ni mwambie ukweli. Sawa. Sisi tunawajokia. Sawa, si wajoki.
Juzi mlinga nikienda zima man. Nani alikuwa hapa nikienda zima? Nani nani nikienda zima? So Mwiti had a friend. Alipotezanga account ile ya kwanza yenye ilifungwa pamoja na coins. Alafu kuna jamaa alirecover hiyo account. Best take ya Mwiti tu. Akarecover hiyo account. Alafu Mwiti sijui alifanya nini, account ikakuwa locked. Account kuwa locked, ule jamaa hangeweza ku access ile nini whatever. Hata akitaka ku login namwambia account is locked. Hivyo ndio sometimes inasemanga. Nawapea story ya ukweli. Sasa kuna jamaa akanipigia simu akaniambia, Pitakio inataka nikupatie chai ya Mwiti. Mi usikiliza sana. Kwanza marafiki zangu, natakanga nipate ndio nijue vile ndaweza kukudefend. Marafiki zangu wengi ndio nipokea chai zao hapa nikizima. Simi nikaenda mpaka wapi? Zimmerman. Kwenda Zimmerman. Kwenda Zimmerman nikapatana na huyo kijana. Mnanisikia kweli ama naongea peke yangu? Kapatana na kijana. Akanieleza vile walipatana na Mwiti. Huyu Msomali alinipigianga simu sana. Akaniambia vile walipatana na Mwiti mpaka vile walipanga mambo ya kutengeneza studio pamoja, sijui ya podcast. Alafu akaniambia makosa yenye Mwiti alifanya akakuwa sexual. Mwiti akataka nini? Mambo ya sex. Sinajua Mwiti ni ula mwenengo. Akakatwa anataka nini? Mambo ya sex. Ule kijana kaka akakataa. Sasa kwa bahati mbaya ama mzuri, ule kijana akona details zote za Mwiti. Akona ID, akona majina, akona PayPal, akona mpaka na akona mpaka Twitter account. So he's seeing whatever Mwiti is posting and whatever is in the inbox. He has the emails, everything. So Mwiti right now, hata huyo kijana aliniambia juzi, sijui kama Mwiti blocked me. So mimi sijui kama kuna siku Mwiti ashaionyesha alaza nani wait, mwambie wait mamake mbwa. Kwa acheni kunisumbua akili. Kama hezi ngojea aache, idiots. Sasa Mwiti had, sasa kijana have all the details. Na akataka kurevenchia Mwiti. Akaniuliza, Pitakio, unataka nifanya aje? Nimrudishe hii account? Ama, nikamwambia, nipatie 2 hours nikupigie. Sijampigia mpaka leo. Why didn't I call him? Because I never want to compromise him. Akose Mwiti. Nika text Mwiti. Nikaambia Mwiti, this is about you. Akataka kushika simu, akataka kuchukua text. Sasa wenye watasikia kumwelezea hii story, mwambieni go change your details and utoke Twitter. I'm giving it like a good friend. Juu ninge advise kijana nimwambie, okay, unataka aje sasa? Hata ile pepa lingefungwa tu peke yake na ingefungwa na pesa za Mwiti, ingekuwa ni kitu kingine mbaya sana. Unaona? No need to do something of that sort because ni kama kuua. Mimi nikipatanga message kuhusu rafiki yangu mbaya namwambianga. And this is not the first person I'm telling them secret about their friends betraying them. Sawa. Unajua watu wananionanga mimi ni mbaya. Oh, I can be a bad person to someone, but I'm telling it out of goodwill. Juu ningetaka ningenyamaza na singetaka kuendelea. Ni sawa? Singetaka kujua. Alafu kesho tusikie Mwiti akilalamika. Wakati Mwiti aliibua account, mwenye alimuibia account anaitwa David Bush. Alikuwa bado ni masuala ya kimapenzi nini na nini, account ikabadilishwa ikaenda. Nikaenda tukaenda mpaka kwa DCI. Wakati ilikuwa karibu kuwa recovered, ndio yule kijana alirecover. Sinza, huyu jamaa ana account ya Telegram ya Mwiti. Ni ako tu na Twitter. Ako tu na X account, right? Ako tu na PayPal ambayo iko na email
na anaona kila kitu ya mwitifu. Trust me. And when your PayPal has been closed, tena umekuwa rafiki ya mwitifu, wapeleka hukuma huko ya mbwa. At DCI juu ya account. Unafikiri ni pesa ngapi TikTok ina holdingi? Ama PayPal ina holdingi? Wewe dinywa kama account yako ni ya kuonesha tu nini? Kama account yako ni ya kuonesha tu kuma online, wewe dinywa na huko. Ato kyo, sinajuu jamaa kwa hapa na nasikiza. I'm not snitching, I'm just giving an advice, ala. Kumbafu. Unajua TikTok inapokeanga pesa ngapi kwa TikTok account ya mtu? Kwa nini mtu analianga wakati TikTok imefungwa? Peleka ujinga huko. Unaweza fungwa juu ya hii account. Yako huwezi fungwa nayo kwa sababu yako ni ya kushinda kuposti picha peke yake. Yako ya kuposti matako tu. Ya wengine ziko na coins 1 million. Ya wengine ziko na coins 2 million. Zingine ziko na 100 million. Zingine ziko na 2000. Zingine ziko na 1 bob. And it is valuable to everybody who has them. Wacheni ukimwi ya akili sometimes. Nini mmekaa guest sana si mmeoza. Uyo haloza kwa api? Simuoni. Uyo haloza kwa?